السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كويزي وتكوفو ومجيني سيما وتزادي ما شبابي رفينزي رهادسنا واني همارا ينجينا باندي كان برفانيا فيديو يهاند رهادسنا واني رجيا في جافيلي هو رهادسنا واني باندي كان باركيا زو كان بدزاهي جرامو مجوا سيماليو Mujua sima hii kamba rusujo hama historiki, hama histori za shi Komor amba wa mji mtukufu. La unagelivu banzo wana damu amba uka wa kubali, au uka wa vienze hii kamba wa mujua sima wa mji mtukufu. Berisire gerongu amba mujua sima wa mji mtukufu kamba Allah hao tukuza na ngui asuli yao. Mana ramota rangalia leo hususu na hama upande wa din. Wode wa mji wamba wende mbeli bali. Wale mji mkizimbele harne dini hamwe Komor. Kwezi mesilama tukufu leo arvele havanika arvele hambade dini. Ima huu volamba si mesilama na sumu himaravelo hamwe dunia nijoro ambudie. Lirako nani si zampavi. Ama mjua handa wa heyanzuani ilu amba unatare hinje maharna masomo. Le mjua sima mano le mjua handa watukufu wa Komori kamba devanu wa somea. Wafalume wavira Komoru wengine hao wastarabu wa Komoru wawavira harna umuju wa sima devahano wafanya misomo yao hamwe asli. Ima anusha rivele havan leo. Leo wananya ikamba. Leo wakarjili ya harna umuju wa sima hao. Shonyesi zamba wa sima. Wa andruja wao. Ama hamwe situngo za ukamba luwasifanyao. Zilu amba wa Komoru balu wanzuan kasirji vya. Beri buri haruwa zimana karsina za ufanya. Besu mtume ni Allah hamba wade mzima wa ushinda arde ili ya hamwe nrongo yu. Kwezima watukufu maislamu rijiparo harna ikomor bali hamwe nzuwa ni hamwe nsima. Rifenze leo rongo vane hali jila umana washisima. Ika wamba musumju wamba wati mtuwa politiki be politiki hayo kabol na business. Leo tivenze ni jenja numrongo zeni. Wadzade wangu na wananyangu mashababi. Wikama mabe yao nsini hangu uju hangu. Unjo mwambe na mbado kama wanyaweri sukubali rafanywa malaba. Bande kama rvote mtu vani au rvote wantu harna maha menji. Takdiru wani maha minane. Au yezi zavira datu de wani tu. Ronda mbiyo rtukuza wantu wao hawa vote hawa tukuza hawa ngezi zambasini na mahabana wao. Na wantu wani kawaparo ronda mbiyo waona mbasu wanadamu warfanya wema. Ya koto nge salon hime vani nrongowe amba doho kamba watukufu wa sima rifanyua malaba. Tena rifanyua wa jinga. Rifanyua wa nruti zintu. Bali irendeha mamuju wa sima wade umuji kama takulamra avinga. Yani ubebe wahe na ujinga wahe na usaba wahe razumana jina usima. Ajonge setamba wa sima we malaba wa wa jinga. Bali mdule na maandu wao na mvahara yote ni namna. Yote kaya hei ya harna ni namna yohamu uslamu. Kwezi watukufu wa ikomor. Rivenze leo rongoze wa Komor bali wa sima. Suswan ama itihaki wa suhukamba leo. Waje wandu wajo wavinge wanadamu wa arondo wa hamwezi sapia za nzuan waheje sima. Waje rongoze wa aru wa sima. Wa sima wakubali wa dere harne parti serse. Na wasilu wa manangui zama. Ravavo vavor suruma ne parti serse. Wala karsina haja. Karsina rongo itoko yensambari ipara harne parti serse. Namrambi ya rongo nzima mbade mwarifa ya wanyi parti serse hama umuju wa sima. Na ngui mahaika wa mbade mlone ikomori. Mwiyande sao. Walaka wasi mda amzili ya ni rongo vahano. Mjorongo arlo vasa le mtajo radere harne parti serse. Murufanya wajinga kabisa. Murufanya wandu karna mato. Murufanya wandu karna makiota hata. Yetide namna. Wananyatu wika mbade mwatende siyasa ya mfalume ahazali asuman. Yetide namna makosharambi ya eleo. Amba wale jura derevasa harina parti serse. Haivani wando wakadere hama ya parti serse. Womu wafa nyantini. Womu wafa nyantini. Tini do waipara faidani. Tini do waipara wando wawo. Lo mjomure geye mwende ta harina mahamina. Na mjomurame majura derevasa harina parti serse. Baandai kama mrumu yezi na yezi. Zavira onyuma hao. Mjomure geye tena hama ya 2006. Mjomure geye hama ya 2006. Ambari mtama jura derevasa. Parti serse la dere. Mjomrege hame 2019. Na mjomwa dere jara dere. Mjomrege hame 2023-2024. Ama jora dere hame parti serse. Walanya. Nsumta fadalin wananya wasima. Mashabab. Rimer maruhevo. Rlawa harno ulaba. Rlawa harno jinga. Berfanyo wa jinga.
bande kamar jenge sharfanyo majinga tarsifanyo yani zulu kazina mana na tafadhali wasikia shidira wala na yezi mana sikia sina nguvu za wala na yezi na yoti haki wala na yezi ima hula zimani wala na yezi haizi ya ankili za tu no storabu watu wangeseta mjua wasima mjimu storabu risikubali watu wikamba wasenda mbiyo wala na rengai shewosha mjua wasima waishuza waipara kilo za nsohole wahila wale lisama wanao riba na hudhulumu wanao wasuna rwaswa waswali sa za hula za halali na wale zile za hula za haram mbana wasirengai ishe wao tukufu wa mujo wa sima wadahi uuza wantu wao ruwao no vavole wao tingalia hama tengwa luka malala hii giri sima wavo taona tana sura nzima ya sima ila de wanru kama wao uze sima hakilo za sohole kwezo wa tukufu wavo wananyama islam wananya watukufu wa mujo wa sima mashababi wazade nsumia nsumtafadwa nini rangalie boso ndwe za ankili tamwezi muna rambia hama ya Qur'ana mafalatu busirun afalata ankilun amu ala kulubuhum afkaluha halvan kam sinama tso halvan kam suona kam sinankibi kam sinama kiyo kam si yani kam silole ya zonongozu kama de zumparani wa omu zona omu zenshi wo kwezi watukufu zinongo kakala zimwana ya kama rishara hima rongo wendongo vani ya kula mantuike leso no sipia wanu wa waika maluwarja hii wa hirimia hama marengwe mjinatu sinamavo waijeri waitoa zadu watu na rashi watu malagona maruwa za juware mematari na kumuhamadi nabi wosudu wandu wala wastahaki ho wosudu wandu wastahaki wake mjinatu wavo wakile mbelu mjua watu ho au wadele mjua watu wosu wala damu ikama wavingi khairi haruna umuji ho kwezi mashababi nsumta fadani nilishe mlishe hukamari ristukuza wandu ikama woka asina khairi ya umuji wa sima natafadali mashababi kwezi rende mbiyo rsume mienea hazi renembio nge malavuni rilime, renembio ritaha ya maisha bora, rilishe wantu wao waba uhelezezi za ozo. Warumeta vano watoparobe mwezi mwede mshinzi, mwezi mwede wahensi vavo neda atuwa shushao. Tungulu wasijiri faharishi ziyamba wao, mdukaja adera maza deja wa dimi, deja nongo zao zikiri. Na wafanye nongo zao tu, be wasiri sizingie. Na wakene nongo zao zo tu, mana wawana wa mshiridi Allahu. Na mimi sina yakina makabasi na mshiridia Allah hama ulimengu huno hama arudhini vavo kwezi watukufu nsi tisika mundra bena koregia tunu wame na marikia zoza umalanya azurongo wa hama altengwe amba mujo wa sima wanrembiwa jodere bandekamba wanruwa dere tawalemewa watu wanru mahazini lo wa shijarregia tena wajorame amba joradere hama partiserse bevu wanongo zakaba kikakazimaliza yani kakarmaliza watajarmalize kwezi watukufu wamna hima vano mti mtuwa siyasa bea hausikitifu wanda mno harna hama umuju watu ambarina wana nyananguiza marilu wavavu kala paroki ya mavingi ndongi ya hairi wajana isima harna maha ya huwaza ya yezi kala paroki ya mavingi ndongi ya hairi tuko yonsi ama wajana mjini vavo leo vano waja hima marijo radere hama partiserse yo boro ya hufa yo kenamana wanrude wao jori kesi na marengo na ursuwale mena wawuzo ramunga liya hei wana nyangu wanrasheka male mwaka vavo mwako zinaltari na mtafadhali be yotu nchongo enza mana watu wanruwa khairi msenda mwende mwakesa mamsuwale mea sama wamuna ni mavareni vavo hale mnyengele hao ramushka mtambuta mwona wilineka sumpara wasuru wana na wavo ngarambula nao wangazijari wama ngarambula nao sijili yana wana nyangu wanrashe wanika kala zima mwaka hama eta yomlio usipala mwana dama humuni bansawa angamia onroa fu, angamia mundu wa kiyama umoja mundu wa limenguni zota ambu zanza mtu mande mbiyo tuta hukumgili wala kashita para kiliya sora java wapia wapisha uwana mshama hima kule mahekia mbari loflankadashe asijasima msena mdema bihiltari mbiha masama muru uju muju muju wa sima yoti haki wana nyangu wantrashe na mtafadhali mlishe nrongo yo nsiyona mama shababi wantu baba waele wabe wana nyangu wantrashe na numero ngo zano na mlishe upote vuo beo wantu walu wantu wantu walu na khairi wantu ikama tamalago na wantu wa muenda wambi ya magardere koreama na muambi ye na mwame mativo au tisina na fasile raini wantu rude wawo wantu wantu wano lorvinga warikili ye mbedi wana nyangu wantrashe waenda na dosia haasirenga ai kuturisa aitia harna guni zina tiwa mrona hashida kwezi wananyama islamu, wananyama tukufu mashababi we mjua sima. Uwadzade na mwona mwodo wana nyumgia ela. Mudu ya mazamba.
kabasi mujia mazama mujuzi irithi zanyu kabale mwakari tishiwa aba musomeza wana wajo mleyeni wanaonga jarani hama fukara leo wanaonga wanrulu wama kawasina kawashili heza mwono hanyoni uwa mleye wana tuta muwasomo waregeti na wangide mwale lao wangide mta mwaloze wangide mta muwasome kwezi uwa maislamu kwezi maislamu mashababi wa sima wa mjini sima suta fadhali ni lishe ringyankili hivo de wa shwantu we zankili wa simalaba. Na tafadhali ringe ankili vo. Ringe seze. Sipo ya hukama nrawane. Ringe seze ustaarabu watu. Na masu antu wa lahama da godibavu wa ustaarabu. Rimba uwe mnya wewe. Rimba uwe wanyo wao. Be watu antu wa hairi. Watu antu wa hairi. Kana juwa irithi nzima. Kana juwa athari nzima we hensi. Harina umuji wa simamba yu wa hairi na mawefanya wantu wao. Katukama warenge mujo asima wa uju. Wasu uza taopale loka wazia uza. Wasurumi ya sulaha mbeli za mfalume. Mara tisiemi na made mfalume de mwenye huwambia nongo za peuzo. Beo wandu ikama na asuli ya watu wanduwema. Wa wandu wa peu wasena mbio wa uzo mujo asima. Loka wazia uza. Ambajo la dere harina parti. Wasikarcho dere tena mwa parti. Wala skarsida wanyi. Wala kartoka na wanyi wasu wa shima shababi ya sima. Wavori sumambe na jikali. Wananya andri kama ni mwakaja hamo mujo asima. Usamina makavaka mruwa asima. Vale kasili wananya tuwa ndrashi wasalia. Na wawarema nguvu. Tujomo warema nguvu. Ya ima polisi na wana vavo. Ma polisi wandrashe. Na baandi za wandu wafanya haza hamo administrasyo za hamo enzuani. Do warema nguvu wa vingwa vama wasima. Beka vaka mruwa asima vavo. Vavo andri kama wasirenga mujo asima wa uzi ya mafundi mujo. Mwejivinga maeja hara marongi wayo. Basi msumwame na mayoti haki. Msirenge mujo asima mwafanya shudu tishindu. Beo mwishi mtukufu. Vavo tozia vavo wananya. Nehekamba rongo yumtukian. Beo ndo mujo asima derude leo. Balde komor, balde nzuan. Ritifanyo malaba. Beo rifanyo malaba tarpala van leo. Rika wana tataja ringi ankili. Tarande andu wabole. Narilishe ujinga evo rilishe ringi ankili. Beo mweza. Shamtiabusu ankili uwade. Naritafadhali be shamtiabusu ankili. Wo uwade. Vavo tozia vavo. Ne kartu rongo tambishani mursami be strongo zisi yani zisi heza moro rono wana damu ilo amba watu wanruwe mani waje mama rengo wa hirongo ma wasima kaza wasi karsina wao wasi wasima karsina wao wala kartoka na otasu kutima abadan salamu alaikum.